台湾利益，不要一汤不一洗，不要一汤不一洗。他就说我说了不要我吃一汤不一吃，我我没看过的。南都没我看过吧，弟弟。哎，啊，这是小市民的事。No, これを聞いた。人で大変や。え、メラビカルミアニャーす。おげらねちりを。ルモンドブリアンがピザ。カティナトメルモンドピザ。え、ナトメモグル。ニョ。ジェムジェムはおばやにみざナトメ。え、ブレヤブラウリアンナトメ。あーに。タタワン。ねやくらもおりや。え、ナトマライカワダム。おゆナトメアニョンワカカバムテサーソーカムテサワン。ゴセムテサワンワダニョ。Yenure kama kachua Nga ya teka teka hama chala Hama na afuka makuini Katuro chiesi ya afuka kuini Anjo nita yali imbele na Na tume ya nimusha kukufa kutoro Heee No kutima kungama Yote ya zano na imbele na Yatani kwa mshe kunga alimuru kuto Heee Toka kena inyoka katu ulenda gara Ayo, kumse ni gine joku. Eh, lorong gamba gamba bibili ya jisa. Bro, mwukume koti wetala. Eh, wetala. Elige iyo. Yosanga Jehova, taika kusiteji. Abatwe kama jama senga wajia, mwama nika uyonjo weli, mwunda jiri abatoka uyonjo weli. Ha? Come here, Nawe kenyini ne jangu toko na si si kweko mawo si pato kena wo eh mwana wengi hapa kati bada bada manya bada bo ya kwa kwa za kuba na kwa mwana wano ba aliye nda ina shite iba kula chama ninyo kwa mwana wano yao hapa fango ni ba aliye nda ina shite mwanyi fetu wa kisa kuliva fango ni shenge kwa vayo kule wachi nge mseta ya janga na nye kwe rangi ya tifeku Bafangoni, Bafangoni. So, wanawanu wako bafangoni gamba. Bangi. Wewe tekeleze kuli mwako ngero kwa taku vintu vyo. Eri afuka kodi. Ngoni bafangoni gamba. Wayo wayo. Wayo wayo. Elewa mwa inama yuko kaleke. Uhu kaleke. Ngoko kina kwa mwana malusa doko gamba. Anja abantu abaliko kuli mtu aba tao. Nabambala manyo. Eh, kayi zokwa. Eh, kwa unyo kwango okobera. Ali. Eh? Ali. Tewani. Eh? Tewani. Sisi chogeza. Bro. What are you communicating? Bro, tewani. Eh? Tewani. Kati wa nyimi ya wanusane nao. Eh? Ya huwa. Nyimi ya wanu nao. Aha. Mama ya. Nyimi ya huwa. Hmm. Kwa nyimi ya wanu nao. Hmm. Kufani mwotu kwa soro gamba kwa likogu leo. Mwena. Baka mwenye gamba. Mwena. Baka ina kuhoke na. Ise. Eh? Baka mbanze. Kwa likogu leo. Eh. Hato wato nomi na chiplo. Baka manjo gali malakua. Neku waka fana yu. Eh. Ne mbande nsikiao. Aha. Ne nsijuke na kitu chimu. Chichi. Kwa waka fana yu. Kwa wato kukeso vela juba. Eh. Vela musa wabana. Aha. Kwa wato vela juba. Eh. Nebakera kumache lofiru wa mwana ori kyupa. Aha. Nguo mulambo kukwa miao wano kubutaka. Hey. Weta agisa milioni ameka. Abili. Abili. Tukazo ni South Africa. Mwini South Africa. Owa South Africa. Hey. Lenga kuni mwuganda. Aha. Kwa kuleto mulambo wano milioni meka. Abili. Milioni abili. Hey. Ne wame ya wakamba. Ata wame menya. Hmm. Zeka kukwa milioni asatu. Hmm. Omwano omumpe umulie. Omumua. Eh? Omumua. Shukutaka kwa mwuru. Soko jenu. Muzi kwe kwa mumuwa Ani soko zili de mpuli de milioni nyami ni nasa Yesu sa kateka kwa Ngoni outside Uganda No finuwa mwana Mcheke Nga weta kisa milioni meka Amiri Mkuzo mwana mba kuno Tumuziki Tumuziki Aha Ndona wakambata wame nya Zeka kwa milioni ya satu wa mwumpe mwulie Abaye tako Mkulu
Ambuza wabuze. Siya kule waile na wazali yao. Amazo kufa. Bapa milioni asatu. Bamukwati. Bamulie. Bamulie. Bamulie kwa mbinyo uwa. Leka mafuwa zike mafuwa nabu. Na kubye da asatu. Zemo kwa miyawo ni mzika. Nani mwako miyawo? Kwa mulia. Kwa mulia. Kwa mulia. Leo nwa bantua wangana mbaze nani la mpasa tu. Wanda wetule chinisi jira ulega na sewa. O mungu ya kutunze da. Nenja gala kuwa na mkisa kuno. Ogwati. Mwari mchiko chino. Gato ina cha akunywa. Mbele kwa ita mkisa wano jitegela. Ushegela. Ushegela. Sile kwa jita muweka. Matubani kwa ina ni akunywa. Matunde na meka. Nyeyewa hawa ine liyo kunyo msembele sembeleko. Aha. Hawa ina liya kunyo makoneshi. Bakendeka. Bakendeka. Wanaka yungu ya jana ze kunyo wa. Baze kula makomedi. Bati uino kwa kwa kile mbara na wewe nebu. Nela kwa wano kusakuno. Tuwa he. Okutumi na kumutunga umwezo kwa kusatu kwa kuno kwa kutango. Hey. Onya lafu je wali uo katoka angu wako. Ho. Na lafu ya kwa hindi mbanga. Umwezo kwa kuna. Mwaka mwina lafu jeo imu kwa gambu wako kwa machu sana manya kwa wajita longa mwolo oza kwa itakundi lita watomu lita watomu sumanya prince kingi lafu ya mani sumanya prince si we wange ninye yomu sajia chokati kanda baka ta ya kwa nakuga mbeni gambo nilo wa manga katukezo kutuga mungulo mwese kwa kumeka kwa msambu kwa msambu kwa ukanada nga lafu ya kwa lafu ya kwa oda. Oli mukuseta soko lima. Oba yaba kazi basi ngoko lima mwese yo galate wendeo. Bako lima. Babe ya yo. Da atandika. Ati na kwa o nakulumu. Ne yere tako wa nanyo na kuba ekifana. Mbia we mwili ekifana ni tu. Aha. Na mteka kusetas. Na wali kako. I like the woman I'm becoming. Akira niye kulile mmeri. Daka kati. Napo siga mga jafuse mkazi wa amani nyo. Ya kati angambu wako. Akusa jambua. Eche chini chemu kwa sisi nungi. Kena tu kamba ya chivu. Ya tu kila kubana wabu wala. Akasoke mbala ngine kesawa. Kesala. Bateke ko. Nye kala kweye mbele nyi jorimu. Lape ya liye kwe wazanga. Ewe demo. Kwe kulile vyo kule kati kwe kulile vyo kunywa. Kwe kulia na yungoye. Ouli wa mutima kuli broke ni muko. Olinga agenda kukatole mu depression. Jaka ya muka makwale na yecha ama gerecha. Ochukwate ochukwate. Otakuko mtu oji jerumu. Depression ya katero otakuko mtu. Atakuko mtu oji ya jerumu. Elanya chukuchu kamba. Ya tumila kwano wabola mwoli wano. Tumila. Kwa kuhuzo nywa chipe hili zizo songamu. Jemu soni. Nenda kyo asura. Bode tetu uka. Inawe komia no duka. Abantu si abora mwebali. Abantu sina bakazi loka. Agenda akasango. Namuliko kagolo. Nazile kawali wa askari mabawusha. Naga yaji. Okanye kubuzonwa ati. Beis. Onywa ati. Is. Woka. Nako atuko kendeka. Bode inako mwala we mwele. Kaza majiri biz. Nabasaje bali wano. Tukutumide ko. Ngaliwana niwa joga. Enga chumanyi unu njiwasula. Waboda agamba nzeyo sikayo. Nengo ukulika bando. Waka agamba mweyo sambuka yo. Kati waboda wakusigula. Ukunganya unu nye nga toloseka mungwawa. Waboda mga izi. Choto ukayo izi. Ebisala misinga. Umuga umuga makale kwa mkuta. Nenga kwa jiti mchileka. Kaptumila kumwana kwa ulezi. Kwa kuchaka na mchileka. Temulito isi ya siringi. Mwani kumbaga ujio kemano wa ulezi. Yesi, temuli siringi. Ume nyume ya siringi, nyume tali msiringi. Ubanga liye uwe. Uisege. Toma na chama. Toma na chama. Kino solo kaya kutuma kusigwa nunga neiba wa ulida. Mwani na kunyumi za true story. Tumine neku watu mwoli wano. Mwoli musingo lumu. Panange singo lumu. Anye nyuma, singo lumu ya nyuma. Ele kule misa na uwasa. Ati singolumu kwa sarao. Oteka oka
kateni ewe fuse dabo kusera dio wachimanyi singo lumu eyo abantu banachizura nti mu basement teba pose kama chisimi Bomana kulia chemisana kaso mukuto kukuta nogenda ko wasuwe kitane wanyogoga kya munyo munko kuja na kunonya na gambo wa munaliwa noga bandiano wansi mu basement sigate eka tumushimalu kwasa na wo osoro jisi mbakwe fumbiro utie kwata shigiri jeke munshonda kituje kabache kugwe liyika wato koze fumbiro abantu bakuluza nyuma yenkaleja self-contained ekihugu kiri muri nenga ofumba wali kakate nyebugu etake ekintu ekyo tubatumiddeko ndiranaye nevulyo obuyanja lekuluma noli nuna kwe singo lumwe kamba eina wetamira sata eina wetamira chukamba zena ninchali musingo lumwe jadala ile chitu chumwe chali na chisingo kunyizecha ato yambali leo kubulili kubulili nao mimayo zene mudabo it is okay kubuli mudro wato ya chali sa usitiba sima kilo wachimu niwebe na musingo lumwe singolo no malo kwambalia yambalia kubulili o maso wachichi o maso kwambalia kubulili chege kaka ova mudwa singiru ova mudwa singiru kati okuva kubulili okuja wano mudiro simanyo baba achindera banganga upcoming azoba wamu akapela kati nene isa okuya nefuna nena banga ngombo yimi